Ili money, kili pesa. Hey. Tequila, tequila. Wait a minute. I wonder. No. Umesema tutenda El Dorado. No, ube tupeleka kwa Pablo Escobar. Kwa Pablo. Puero de Agave Azul. Tequila Destilado. Destilado. Tequila El Destilador. Hii inanikumbusha Desperado. Desperado. Unakumbuka wao msemse. Eh, secreto de amor. Secreto. Eh, secreto de amor. Mimi najua tacos. Na najua nacos. Eh, na graffiti. Hii chupa imeweza sana. Hadi iko na some details engraved. Inakaa nikaa kuna mtu amesimama nyuma afu mwingine amechora saba. Mexico papi. Salud, salud. Is a Mexico. Mimi niko Mexico. Ni kali jo. Kwani uja flinch? Uja flinch buda. Washa kiberiti unatoa kama dragon. I'm already in Mexico. Mimi nakuva hapa. Exquisite. This is a bit spicy. Puta mierda. This is 100% fantastico. Hii kuna leg in the ass. Yeah. Kuna boot in the ass. Hey. Hai wakome hapa. Iko na hiyo we. Mimi naweza sema hii tequila mazee. Matika kwa sawa. Ni noma, ni noma. It's strong, strong. I let me use the word strong. Eh, sasa hizi ndio vitu zinafaa kukokosheni. Eh. Si hata unapanda pale hivyo unacheki people. Na tequila hata nikuambia, funny thing about tequila. You know tequila is the only brand ya hizi mavitu tunakunywanga inakuanga kwenda teke. Alafu kitu kingine napendea Mexican liquor ni ati ni 100% organic. What would that? Kitokea form wekele tu hii boti. Wasiona nao. Out of 10, kanane. Hii naipatia 9. Hata mimi naweza ipiga 8. So unaweza ipia ka 8.7 hapo. I think I'm in love with tequila.